When I was growing up, I had so many dreams, including being a poet. Kwa mwenye kiti, mwenye meza, mwenye sakafu na hata mwenye mabati. Jina langu ni John Kihara, kutoka Kiharu Constituency, na wala sijakula Kiwaru. Na nimekuja hapa kana mnasia watu aste aste, kuwakaririya shairi kwa jina, Upara sio Ugonjwa, Marigoine, pore, Kaburini, pore, Karibuni. Waheka walisema, wakiri ni nywele, maprofesa wana nywele, lakini wanajua mengi. Upara sio Ugonjwa, sio Ugonjwa Upara. Ukiangalia gerezani, mahabusu wote.